tuko tuendelee kwa sababu jana Nuru request hapa kuongea mbele ya media. Na akaongea mbele mlikuwa hapa. Jana na leo amesaidika. Si tunaweza shukuru media. Tunaweza shukuru watu wa media kwa sababu wanafanya kitu cha maana na wanabungi. Kwa sawa. So Nuru karibu. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga kutoka bunge la mwananchi. Kitu ya kwanza nataka nishukuru kwa wale walisimama na mimi mtoto wangu akiwa mgonjwa. Tangu nimpeleke Kenyatta. Yule alituma 10 bob, yule alituma 5 bob, yule alituma 100, yule alituma 10,000, yule alituma 20,000. Mimi nasema shukurani kwenu. Shukurani kwa babu Wino, shukurani kwa Makarena, shukurani kwa kijana yetu ambaye alikuja hapa kwa bunge anaitwa Osoi. Akatoa pesa ya dawa wakati ulikuwa kwa mchango. Hao ni baadhi wale walisimama na mimi. Mr. Speaker, mimi nashukuru sana sana sana. Niko na furaha tele tele. Na pia bila kusahau wale ambao walikuwa wananiombea na wanaombea mtoto. Mapasta wale walisimama na mimi kama Pastor Kanyari, bado namshukuru kwa maombi yake na pia alinipatia kitu kidogo nikaenda kubaiya mtoto dawa. Then Mr. Speaker, nataka nishukuru, nichukue hii nafasi nishukuru CS ambaye anaitwa Kindiki. Nataka nishukuru Kindiki 100%. Hata ukisema nimewekwa kwa mfuko, wacha niweko tu kwa mfuko basi. Kwa sababu Mr. Speaker, wakati nilikuwa nataka usaidizi ya bili ya mtoto mea, hakuna mtu aririche au tukuniambia kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Babu Wina aliandika barua ya kuwevu hiyo bili, Kinyato akakataa. Wakasema huyo Kanga ni celeb, ako na pesa, tunataka pesa. Hatutaki mambo ya kuwevu. Mr. Speaker, mimi nataka nishukuru huyu jamaa anaitwa Kindiki. Jana ndio niliongea hii maneno ya mtoto wangu. Na video ikamfikia. Kindiki ametokelezea akatuma Makarena kupitia Kindiki kwa Makarena. Tumekuwa Kinyatta asubuhi saa 3. Saa 4 tumekuwa Kinyatta. Tukaingia ingia huko ndani. Mr. Speaker, hata nimeaibika kwa sababu nilikuwa nasema tu mambo yangu ya pesa. Kumbe Kinyatta wako ni hesabu yao. Tumelipa, Kindiki amelipa 900,000 cash. 900. Hiyo ni mita inaelekea. 900. 900,000 bill ya mtoto. Miezi 3 amekaa Kinyatta. So Mr. Speaker, tukipata mtu akitusaidia kwa hii bunge, hata kama tulikuwa upinzani, na mimi niko upinzani bado. Ni sawa amenisaidia, but mimi bado niko upinzani. But lazima ni always bunge la mwananchi linakuwa tu ina oversight the government. Hata kama nani aingie, wewe utaingia, lakini bunge la mwananchi uone inabaki na bunge la mwananchi. Hakuna haki ya kusema hiyo. Ah, tulia. Unataka kuuliza swali kwa hiyo? Ah, no. Lakini naniumba. Sasa tafuta nafasi ukuje uongee. Aji. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nilikuwa nasema nashukuru Kindiki. Na Kindiki amefanya jambo la maana sana. Kindiki amefanya jambo la maana zaidi. Kindiki amefanya jambo la maana. Kusimama na mimi kunitoa kwa shimo. Ilikuwa kwa shimo nimegwama. Watu walikuwa tu wanalipigia simu kunichekelea tu. But saa hii sasa munichekelei. Wale walikuwa wanapiga simu online. Nimeona wengine wananipigia simu wanaanza kuniuliza Kindiki amefika wapi akakutolea mtoto. Mjinga wewe. No. Mr. Speaker, unajua kuna vitu zingine lazima tuweke serious. But avoid kutumia ile language. So, pole Mr. Speaker, nimeavoid. So, mimi nataka tu nishukuru Kindiki kwa kusimama na mimi. Mr. Speaker, sio jambo la kawaida. Kindiki ni Meru.
mimi ni Mluya. Si jambo la kawaida mtu kutoa pesa yake kwa fuko 900,000 akalipa bill na wakafanya clearance Kenyatta. Saa hii mtoto hako kwa nyumba. Na bado Kindiki amesema tarehe 16 tunarudisha mtoto kwa check up ya clinic. Ameniambia tutaenda na makarena the same. Atamtumia 40,000 yenye wanahitaji. Niende na mtoto check up. So Mr. Speaker, tunataka viongozi kama Kindiki. Mtu akiwa na shida hata kama kuna tofauti ya siasa, ameweka kando hiyo mambo ya siasa, akaangalia mtoto wangu. Nilikuwa na opposi serikali, but Kindiki kwa kupitia hiyo serikali ameona huyu jamaa ameopposi hiyo serikali, lakini hajasaidika. Mimi niko upinzani yule sina tu pesa. Lakini nikipata pesa upinzani yangu itakuwa sawa. So Kindiki, thank you very much. God bless you. Najua kuna wakati unakuja kutafuta kiti hapo mbele. Na Wakenya muangalie huyu kijana. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuomba watu wa Meru washike huyu Kindiki kwa mkono. Na Mr. Speaker, Kenyatta tuko na shida mingi. Kando na mimi 900,000, Makarena ametoa almost 80,000 kusaidia watu. 80. Nataka 10, nataka 20, nataka 5, nataka 4. Yaani watu shida Kenyatta kienda na hata na bilioni moja. Yezu maliza hiyo shida. Ni mingi. Na asa watoto wale ambao wameshikwa Kenyatta. Mimi nataka niambie CEO wa Kenyatta. CEO. Wale watoto umekatalia pale Kenyatta na wako na barua ya kuwevu. Tafadhali hao watoto hizo barua zifanye kazi au watoto waende nyumbani. Mimi mmekatalia mtoto wangu kwa sababu mnanionanga social media. Na Kindiki akakam out akatoa huyo mtoto. Sasa wale mmekatalia Kenyatta, nani atakam out atoe hao watoto? Tunataka hizo barua zenye wameandika za kuwevu. Lazima hao watoto waweviwe watoke waende nyumbani. Na tarehe 16 Mr. Speaker, nikipeleka mtoto check up, naenda kuangalia hizo barua zimefanya kazi ama sijafanya kazi. Nataka watoto waende nyumbani, waende wafanye kazi zao. Thank you very much. Thank you. Mr. Speaker, mimi nina kitu na neema. Yaani kanga hiyo yako itakuwa kwa mara. Asante Mr. Speaker. Oh, mosi unataka kuongezea kitu yenyewe? Nataka kuongezea.